Dada, umenipa tabu leo. Yaani nimeulizia pale Mama Musti, jamani ndio kwa Mama Musti, watu hawakujui. Na hii nilikuja zamani kweli kweli. Basi nakwambia mpaka nikuulizia kuna jina fulani Madam nani yule? Madam Zao. Yaani nakwambia nimepata tabu sana. Dadangu ujenga bonge la gorofa. Dada, achana naye. Una maisha. Umenisahau mimi mdogo wako unakuwa siku bila muogo kule. Kuna siku moja ulinasa hapa kwenye koo, ndaka nikapigwa kofi niambia na baba ukaruka. Yule mimi dadangu wewe. Hebu achana na hayo mambo bwana, karibu sana. Karibu kakaangu. Usisikie na huko nimekutea magimbi maji ya unawapendaga yale. Lazima kwanza wachukue. Ushaanza na huko kuna korosho zako. Jamani. Kweli dadangu umebadilika, yani umeng'alang'ala kama mzungu. Nimekuja na ngoja leo kusikia sana. Siku 3 mbele zetu kwetu bwana. Hao ni mimi sana na jiji. Na nitawaonyesha kwa mimi kutoka Dar es Salaam. Wewe. Anasemaje? Roga ni TV nionyeshe. Maneno mengi mpende ndani. Ni mmoja. Aya, vua hapo kaka. Vua. Haina awaibi. Awe dada bia alateni ni nani? Mbona nimeroga ikali? Weka hapo bwana kaka, ushaanza ushamba wako jamani. Hebu weka hapa. Haya. Twende. Dada kweli kitambo nilikumisi dada yangu. Hata mimi. Bwana damu ni wewe mwenyewe tu. Wow, mwanangu Musti. Tena umekuja muda mwafaka mwanangu. Afadhali. Unajua anko wako alikuwa anakusubiri huko ndani? Mjomba gani mama? Jamani. Umemsahau anko wako Anko Dibwe? Anko mimi sina anko anaitwa Anko Dibwe. Jamani. Basi kama unjui, yuko humo ndani anakusubiri, kaja muda mrefu tu. Yaani mama mimi unaniitia nione watu wa kijijini kweli? We mama kuleta watu wasioeleweka, mimi ngoja niingie zangu ndani nimuone Anko Dibwe. Sema una makosa, kipindi kile mwanangu ulikuwa mdogo. Kwani mkoaje watu mpaka kuingia huko? Kwa sababu kila nikiwatafuta mimi siwaoni. Haya. Inakuaje? Mimi kuna mambo ya kutisha. Kachukua dada yangu kaeka TV pale kaji. Nyumba yake ndugu yangu ameweka vitu vinang'aa tu. Na mimi natamba wa dada yangu. Dada kapika ubia mwingi. Yaani dada kapia mwingi. Mjomba. Mjomba nilikuacha mdogo kweli kweli mjomba. Umekuwa maskini ya Mungu. Mjomba nilikuacha mdogo ni kama kindururu. Na wewe umekuwa. Halo, nyie watu wanakuwa. Mjomba mbona kwa mshamba wewe? Mjomba, mimi najiulizaje? Huyu watu wanaonekanaje? Ndio kitu kinachoshangaza mimi. Umeona? Yaani najiuliza hivi kitu. Lakini sasa mjomba nashangaa na wewe. Kimekuta nini mpaka unaongea hivyo bala zuri wewe? Yaani mjomba tu kijijini kweli wa shamba. Mimi nilijua kila kitu kumbe ni ushamba tu mjomba. Mjomba ndio hiyo mitambo sio watu. Ni mitambo, kwa hiyo usikae hapo ukaleta ushamba wako. Sisi tunaelewana mjomba. Hii mitambo Haya na wewe mitambo imekufanyaje? Mjomba fata yako ya mjini ache kama yalivyo. Sisi tunaelewana. Wacha ushamba. Mjomba ulikuwa papai. Chacha yako. Dada una mtoto unakwasilia ndo kama hii. Maskini ya Mungu wewe. Nijiangalie sana TV mimi. Sijakaza mzoto. Ndio mama huyo. Musti mwanangu, mimi naondoka sasa hivi. Naenda Vikoba. Sasa basi,
na kuacha na mjomba wako humu ndani. Ole wako mtilie fujo, na kujua wewe na nakuachia maagizo. Kakaangu naye namjua, asije akawa anatoka nje anazagazagaa akapotea. Bwana mama, mimi nimekuelewa. Sisi toke shamba mio kuniachia mimi hivyo mashatika kitoto kidogo. Sikinajielewa iko mama. Lakini ndo mjomba wako mwanangu. Utafanyaje? Mimi ndo maagizo nakupa hivyo. Sasa ole wako. We mjomba, yaani mjomba wako vaa kishati changu kweli wewe? Yaani muone hata aibu, angalia kilivyokibana na kitambi chako mjomba. Vipi mtoto dada ukoje? We mtoto mbona roho mbaya sana wewe? Yaani mimi kuvaa tisheti yako tu unaanza kunitolea macho mimi? Kitu gani? Bwana dadangu ana roho kama hiyo. Tisheti kidogo tu mimi tisheti yangu nimekuja na inanuka mabibo. Nimeamua niivue cha kwako na kitolea macho. Wewe mtoto ovyo wewe. Eti mjomba mbona vaa tisheti yangu? Mtoto balazuri wewe. Wanifokea wewe kama nani? Na ufupi huo uone aibu kunifokea, nitakudunda magumi wewe. Jaribu. Unipige papai tu wewe. Wewe si papai tu wewe. Wewe si papai. Unipige mimi. Jaribu. Wewe mtoto na roho mbaya. Mimi dadangu ana roho mbaya. Na ndio maana nilivyokuwa nimekula bobo ya samaki pale ukatolea macho. Wewe mtoto ana ngumu sana wewe mtoto wewe. Wewe si mtoto gani? Haya mjomba, naye kwa kishipa waenda wapi? Si nikuja nje kupunga upepo ndani kwenye joto Dar es Salaam, mimi nimeichoka kiukweli. Nikwambie, yani humu joto kiukweli joto. Sasa kama unaniona mimi na faidi, endelea. Na hiyo nguo yangu kitoka hapo uifue. Na kama ngo kijijini kule, walai, wangampitia huyu. Kwa sababu mtoto mshenzi. Wewe eti kaka. Jamaa, wewe ongeaje hivyo? Refu nimechange mwanangu zoi hivi. Yaani kitaa chote maskari ndiko peke yangu tu. Mwanangu taskwa yupo. Mwanangu yangu muli yupo. Yaani ndiko mwenyewe. Machizi wote mwanangu wameenda WhatsApp wanamshozao, wanagonga za mwisho wanaingiza dusko yani. Unajua toka niko kule na kuna wewe mzee wangu unaongea tu. Umeona bwana, nikasema huyu bwana ongea peke yake. Umeona? Nikaja. Vipi mwanangu? Unajua, yani kuna vitu vingine, sawa bwana? Ukivifanya kwa haraka. Umeona bwana? Lakini katika ulimwengu, watu wabaya sana. Watu wabaya sana. Wewe tulia kwanza mwanangu. Unajua unaongea kama umeza cheleani, unajua mimi sielewi. Wewe nani kwanza? Wewe pote ndakava au usalama taifa? Mimi ni Tankodibwe. Sawa, nimetokea huko na Njilinji huko. Na Njilinji ndo nimekuja. Kwa hiyo mimi kitaki mwanangu mimi mgeni. Wewe kumbe wakuja? Watu mwanangu aliingia. Nikaona wewe mwanangu upote katokea wapi? Ukaja na wazee nini unajua zile? Ndio. Umesikia? Umeona hivyo vitu hivyo? Mimi napigaga sana kule nikaa kwa mama muuza kule nachukua kule napiga na washa sana hivyo vitu. Hivi? Hivyo. Wacha bwana. Nakwambia hivyo. Hata kama unapiga hivi. Unaona unyama. Yale kama familia. Mwanangu hapo unakula vitu. Leo wewe unasema basi. Mimi ndio vitaka hivyo vitu hivi ndio vitaka. Hii ndio angelikuwa nguo hii. Yenyewe kabisa. Charusha hichi. Basi sawa. Mama sana hii. Okay. Bwana mimi mtoka na Njilinji. Na mimi mtoka mjini mgeni. Kwa hiyo ndugu yangu nilikuwa nataka unisaidie kupata hivyo. Unasema unasikia mwanangu? Anko nani? Anko Dibwe. Wewe katika harakati za town.
Harakati zote unazojua wewe, yani hapa zimeisha. Umeona? Wewe ukitaka chumba, ukitaka demu, ukitaka shangingi, hadi jimama la kukulea. Yani hapa ndo umefika. Unajua zile ukivuta bangi lazima uizungushie kichwani. Umeelewa eh? Ndio stimu zinakuja. Hii wapi? Hiyo mpya hiyo. Hii mpya eh. Hebu nisikie. Vipi tena? Kuvuta bangi raha jamani. Raha kweli kweli. Hii raha. Nasikia joto. Unajua joto? Yaani hivyo ndio vitu vyenyewe vinaingia kwenye kichwa. Unapata? Hapo relax, yani hapa nyewe, yani hapa nyewe utawala, hapa nyewe amani. Unajua zile? Haina shida. Jambo usijali. Haina shida. Si utawala? Utawala, yani hapa utawala. Usema unatokea wapi vile? Anko D. Anko D. Usema unatokea wapi anko? Anko D. Hapa rafiki yangu unakuja tauni mwanangu, unakuja tauni rafiki yangu hapo na hauna akili mwanangu. Unakuja tauni kizembe wewe. Hapo swali ya mkoloni kabisa. Alafu ndikuta sielewi mwanangu, yani imekuwa kama bahati yani. Swali ya mkoloni hapa nikichukua nikizunguka nyuma mitaa mitatu, chakula zangu 3000 nyama ni. Sasa ngana inao hii kwa kina duka moyo hapa na waisiri mwanangu. Hapo mimi nakosa 5000 pale nikienda kwa mangi pale jamaa mchamba na kula zangu. Hapa na kama buku teni. Hapa na luka debe tu mwanangu. Kaka Dibwe, niambie. Manake toka ulivyokuja mimi na wewe hatujawahi kabisa kuzungumza. Hivi katika mji wako hasa hapa mjini ulikuwa umefuata nini? Mimi uji wangu ni ule ule tu dada. Kusema mimi hajapata nafasi mimi naye kuongea kwa sababu nakuwa najiujuu mara kwenye kikoba, mara sijui kwenye upatu, mara sijui nini. Mimi nimekuja mjini hapa kuja kupata mbegu. Sawa, za mashamba yangu kule. Maana huku ni mjini, huku vitu vya pembejeo, huku vya kulima ndio vinapatikana kwa wingi na bei rahisi. Kuko kule kwetu shamba kule, mbegu kidogo ya mahindi au mbegu labda ya ufuta inauzwa bei kweli kweli. Alafu kitu kingine kinachoshangaza dada yangu, kwani zile mbegu huku nyinyi huku mnalima wapi huku mjini? Nakwambia zimejaa hivi. Kibao Ushindwe wewe tu. Mimi ndo nazitaka hicho. Basi ndio hivyo nataka nipeka lioko kote kwa sababu bwana. Wema. Mwanangu, mbona sabuni yangu ya ukwaju ndani sioni? Jamani. Sipo pale mwanangu, niliweka kwenye dressing table. Nimeangalia sioni, alafu pia na karolite yangu sioni. Mimi nahisi ni mjomba litakuwa limechukua. Jamani, mwanangu, una akili kweli? Hivyo una akili? Kwa hiyo wewe unaamua kuninyanyasia mimi kakaangu jamani? Kweli mwanangu? Mimi kwanza adabu hiyo siitaki. Hiyo adabu mbovu hiyo. Mimi nilishalichoka. Mimi nimelichoka bora ulipeleke kijijini. Maana juzi limeingia chumbani kwangu, limechukua zile dawa za kuongeza makalio limekunywa. Unaona liona jibu. Wewe dada umeona matusi Yaani mimi vidonge vya makalio mimi nimeza mimi vya kwake huyu mimi. Kweli dadangu? Dadangu kama umenichoka niseme, tuna mwanao mmenichoka. Mimi nimelichoka hilo na nakwambiaje nitalifanyia visa mpaka liondoke. Wewe uone uko nyuma linaanza kunene. Na utaondoka wewe. Mimi haiwezekani akaondoka kakaangu hapo wewe. Wewe mbona unaondoka kwa babako unang'ang'ania hapa? Unang'ang'ania nini? Mshenzi mkubwa wewe, mwangalie bichwa lake hivi. Kama bichwa la samaki. Kaka. Dada umeona naomba unisamee mimi. Nilikuwa nataka wiki moja nyingine inashindwa. Bora tu mimi niondoke kwa kweli. Kaka jamani. Naondoka mimi yeye. Bora mtukana mimi mtoto jamani.
Mambo? Kwema. Nimekufanisha ndo mwenyewe? Ni mimi, si uko hapo nafananisha na nani? Nilikuwa kuna mdada fulani tu mama. Lakini hebu achana, hebu niache kujieleza sana. Unaitwa nani? Naitwa Feti. Feti. Feti ni jina zuri sana wewe. Asante. Si mwenzangu unaitwa nani? Mimi. Mimi naitwa Chasambi. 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 Jina zuri. Ndio. Mimi ndo kakangu yule ambao anachezea klabu ya Simba. Mimi ndo mdogo. Nafika hapo chini. Sasa nisikilize. Mimi katika mji mimi ni mgeni. Kwa hiyo sasa nimekuja, labda nilikuwa nahitaji mtu kwenda kuspend naye, kwenda kutumia naye. Mambo mengi, hebu tuende kwenye point. Msikie, yani nilikuwa nahitaji ukanige kampani yako, tunakwenda bar, tunakunywa, tunakula, tunajilamba nini. Hiyo tuko ajili yako wewe. Usio kaniacha bar na deni la bia. Nikukimbia mimi vipi? Sitaki labda niongee sana. Hebu ngoja uone. Kula hiyo. Wow. Asante. Nipatie, unajua nitakaje wewe. Kwa sasa umeelewa sasa? Sasa usiende tena huko. Choma huko. Umeelewa? Ashpo mimi nitampigia simu. Utampigia simu? Choma huko. Hapo Feti wewe. Kama tukumi kama nyinyi niambie. Tungeenjoy. Sisi ndo baa, hadi sisi mji tumeuteka, tunatujua hivi. Unajua nimekuleta sehemu kama hii mama utumie. Yaani wewe una vitu vyangu kabisa. Nakunywa mimi. Pole mama. Yaani mimi ninavyokuambia kwetu kijijini kule Nanjilinji mwakani nagombea udiwani. Yaani wewe na sisi hapo sawa. Yaani vijana wangu wote watakuwa watembea clown tu. Unazia hizo gari? Ndio na ndio maana nikaambiwa mjini kuna mapenzi, ndio kama haya. Nanyosha kama mtoto. Kiukweli mimi nakupenda sana. Sawa? Na hii unavyoona hapo tutaenjoy sana. Imetia nini? Naona sielewi. Pia zetu za mjini, nyinyi mshazoea pombe za mabibo huko. Kweli. Hivyo. Tunakunywa hivi. Hii kweli inachanganya. Sasa kama nilivyokuambia, ukiwa na mimi shida zako zote zishaisha. Ndio. Umeona mama? Hapo ikunywa, tukitoka hapo tuende kalale. Sawa. Unanisikia? Ninywe. Hatari sana. Yaani najikuta maisha yangu yamenani sana kiukweli. Basi we mama, jamani, mama kaenda wapi? Mudu jamani, kaenda wapi jamani huyu? Hela zangu hazipo jamani, nisaidie.
Anakku.